Karibu mtazamaji wa Fontech TV. Leo tunakukaribisha tena katika show yetu ambayo mnaipenda sana, show ya siasa 101. Katika show hii, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba tutakuwa tunaongea na wanasiasa mbalimbali kuhusu mambo ya maendeleo katika kaunti yetu ya Kilifi, lakini pia na nchi yote kwa ujumla. Na leo tumebahatika kuwa na mgeni ambaye pia ni our resident political analyst. Nataka nimlete ili ajitambulishe ni nani, na baada ya hapo tutaendelea. Karibu sana. Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Frank Foya, na mimi ni mtaalamu wa masuala ya jamii na maendeleo, na pia niseme ni partner, wanaitwaje, mediator, tunasema certified mediator, mtu ambaye ni mpatanishi katika masuala ya kijamii. Kwa hivyo nimefurahi kufika mahali hapa na kuzungumza kile ambacho kingetupasa leo kuzungumza kwa wananchi na watu wote ambao wanatutazama katika televisheni hii. Ndio. Karibu sana, na naamini kwamba wewe kama mkazi wa Kilifi umejionea vile mambo yanavyoenda kisiasa. Na ningetaka tuanze tu hapa chini kabisa kwa wale wawaniaji wa kiti cha udiwani. Ama tunaweza waita kwa lugha ya kimombo MCAs. Kuna watu fulani hivi nimeona wanajitosa kwa siasa kama msanii Ambrose Dume. Ambrose ameniambia, na pia ukiangalia kwa social media accounts zake, posta yake ameweka pale akiwa pamoja na bwana Raila Odinga. Na anasema yeye anaendea kiti ya MCA wa Sokoni Ward. Nataka yani kwa mtazamo wako, unaona kitu, unaona anaweza, nafikiria kwa sababu kila yetu ina, tunasema ni nchi ya kidemokrasia. Ndio. So kila mtu ana haki ya kugombea kiti kile anataka. Dio. Na hakuna mtu ambaye atakuja kushika kona kukataza. Kama roho yako inafikiria kwamba unaweza endea kiti fulani na umeangalia mechanism vizuri, hakuna mtu anaweza kukufunga. Kwa hivyo Ambrose ana haki kama mwananchi yote yule katika nchi hii ya Kenya. Dio. Na katika katiba na kisiasa, yeye pia kwa sababu yuko katika nchi hii, basi aendee kile anataka, ambapo kama ni mwito, unajua mtu haiza mkatayari na akasema nataka kitu fulani, lazima kuna mambo fulani, kuna factors fulani alianza kufikiria, akafikiria pengine kuna vitu haviendi vizuri, ya kiingia zitakuwa vizuri. Unajua hiyo ndio siasa yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi sitasema anaweza ama hawezi, ukule mambo ni kwamba kwa sababu amekubali mwenyewe aende kiti kabisa. Na tunamwombea tu kila laheri kwa kila jambo, na mimi binafsi sina shaka naye. Mimi sina shaka naye, na ninamwona ni mtu mzuri ambaye pengine akijieleza kwa wananchi vizuri, wananchi wakikuelewa nakupatia kura. Wananchi wakuelewa, unajua ndio wananchi akikuelewa ni basi. Okay. Vizuri. Tutakuwa na Ambrose wakati mwingine hapa na tutaongea naye ana kwa ana, atuelezee mikakati yake ambayo wako nayo kwa ajili ya watu wa Kilifi, hasa Sokoni Ward. Lakini kuna mwingine pia ambaye ninaona anawania bwana Chief Athumani kwa kupitia tiketi ya UDA. Ya UDA. Sasa sema unamwonaje? Mimi ni Athumani. Okay. Katika mtazamo wangu, unajua most of the time wanajaribu kuuliza watu, why do you want to be a leader? Chief Athumani amekuwa a leader in this tuseme katika county hii, amekuwa kama chief, na probably aliangalia anajua yuko na that diversity mind ya kuelewa wananchi wanatafuta nini. Lakini swali langu linakuja mba kujiuliza mimi mwenyewe, kwa nini mtu atake uongozi katika atake siasa? Unaona amekuwa chief. Sasa watu wanasemaje wakati akiwa chief? Na sasa watu watasemaje wakati akitafuta kura ama anatafuta kiti cha tuseme hivi, tunasema ni viti vya siasa. Kwa hivyo Mzee Athumani pia naye kama mwananchi ambaye ana kitambulisho na ambaye ameregister kama mpiga kura, ana haki kidemokrasia kwamba pia na yeye anaweza aendea kile kiti anataka. Lakini bado mimi nasema pale, kama wananchi utawaeleza kile ambacho unaona ni kizuri, kile ambacho unaona ungetaka kuwafanyia, basi ukiwaeleza wakikukubali wakikupatia, endea kiti, enda ukafanye kile yale mapenzi ya wananchi. Shida ni kwamba mara nyingi watu wengi huwa at the early stage wazuri sana. Wazuri sana. Na atakuja anaongea vizuri sana. Vizuri. Lakini sivyo. Sivyo katika roho yake sivyo. Kwa hivyo ni vizuri pia kuangalia katika macho tofauti. Ndio. Yes, unamwangalia alipokuwa chifu alikuwa na mtu namna gani? Alikuwa mtu mzuri kwa nchi? Alikuwa anadhulumu watu?
alikuwa na solve case zake kinamna gani, unaona? Ameingia pale kwa ule muda, ni impact gani ameweka kama chief? Unajua ile ni kazi unaandikwa na serikali, kesi zinakuja, unakata kesi na kuna mtu anamdhulumu, kuna mtu anamtendea haki. So watu watasemaje wakati amejitoza? Sasa kila mtu amemjua Athumani ni nani. Kwa hivyo ana makofia tofauti tofauti. Nimemwona yeye pia bado ni mpishi mahali fulani. Sasa kwa kuna siku alienda kapika chakula cha wenyewe akaweka chumvi nyingi. Unajua these are the things ambazo lazima watu wengi wataziangalia. Kwa hivyo yeye kama mwananchi mwingine yule ana haki. Ana haki na aendee kile kiti kabisa, bila kusumbuliwa, bila kuzubaishwa na watu. No problem with him. Wewe tu ka natafute kiti. Bwana Chama nakutakia kila laheri. Nakutakia kila laheri pia bwana chifu kwamba aendee kiti ya sokoni. Watu wa sokoni wakimkubali, wampatie kiti na aongoze sokoni kabisa. Vizuri, nadhani baba kwa MCA wetu tutaachia pale kwa leo, lakini na wakati mwingine tutakuwa na majina mengine na tutazidi kuwajadili na kuona vile yanaenda. Nataka sasa tuangalie hiki kipindi cha tuangalie hiki kiti cha women rep. Yes. Kuna mama anaitwa Kachachao ambaye kwa anatafuta hiki kitu kupitia kwa tiketi ya UDA. Lakini pia hayuko peke yake, yuko pamoja na mapenzi, Santa yule daktari yule pia Santa Manyule ambaye pia anataka hiki kiti kupitia UDA vile vile. Nadhani watapitia mchujo na atakaibuka ndio atapambana na wale wengine. Lakini pia kuna kama mama Witness Suma ambaye nadhani anaenda kwa tiketi ya ODM. Yes. So sijui unaonaje nafasi zao katika kiti hichi? Kiti hiki cha wakilishi wa kina mama ni kiti ambacho kilikuja hususa kwa mama wawe na sauti katika bunge. Ndio. Na nafikiria kisingi ilikuja tu ni kwa sababu ya wamama walijiunga na wakasema sisi mbona tunakuwa sideline wakati wa decision making. Ndio. Na ikaonekana kwamba masuala mengi ya wamama wenyewe ndio wanajua. Mara nyingi kama ni watu wanaoishi na ulemavu, inastahili kwamba mwenye ambaye atasimamia kama kiongozi wao awe na ulemavu. Ndio atayazungumza ya wale ambao wako na ulemavu vizuri, maana yeye pia yuko katika ulemavu. Ndio. Mambo ya kina mama yazungumze na wakina mama wenyewe, kwa sababu hao ndio wanajielewa vizuri. Ukimweka mwanaume pale azungumzie mambo ya kina mama, inakuwa matatizo na ni mashaka mengi sana. Kwa hivyo hiki kiti kiliwekwa pale hususa wamama pia wawe na sauti ya kujieleza kule bunge kwamba sisi kama wamama hiki ndicho tunataka kifanyike. Wasukume kule watengeneze policy zao vizuri, waone ni jinsi gani pia nao katika nchi hii ya Kenya watakuwa na watakuwa wanahesabika katika meza ya watu wanapotengeneza decision. Kwa hivyo hawa watu tukiangalia mama Mbeyu anatafuta asimami women, tunasema anaendea ubunge, lakini tuseme saizi yeye ambaye saizi yeye ametafuta hiyo kiti na sasa ndiye ambaye anaendelea. Lakini sasa anakiacha, unaona? The question is anakiacha kwa nini? Mbona asirudi tena women rep? Kwa nini asirudi women rep? Ameacha anakujia ubunge kwa Kilifi North, unanielewa? Alafu Santa Kachachawa na Witness Suma wanatafuta ule women rep. Unaona? Sasa hao watu wako na vyama tofauti tofauti. Ndio maana pia kwa sababu ni binadamu, ni watu. Ni wanawake, ni watu pia. Hatuwezi kusema ati hawa, unajua culturally tunaanda world kwamba kila mtu ni mtu. Kwa hivyo wale na waende, wale wa mchujo wakae katika mchujo na upige ufanye vizuri. Ile ambayo inastahili kutembea katika mchujo waendee mchujo vizuri. Atakayepita asimame, atakayepita akubali. Lakini shida ni kwamba atakayepita hata kubali atasema anaenda kama wanasema independent, unaelewa? Ama akimbie chama kingine akaingie pale. The question is, ninyi watu wawili mnaenda kwa chama kimoja, mbona ninyi msikae tayari ninyi wawili mkakubaliana hata before mwende mchujo? Mimi na wewe tunataka ugavana kwa mfano, na mimi nikiangalia hivi strength zangu na strength zako, wewe umenishinda, mbona mimi nisikubali ngasema let me back up you up? Alafu baadaye wakati umepata tuje tukae katika meza. Yale mawazo niliyokuwa nayo kama nilipokuwa nataka kuwa na wewe ndio umesha kunikupeane tuwafanye pamoja, si yote ni kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wananchi. Lakini utakuta ni kwamba hakuna kule kukubali, kila mtu anataka kuna hiyo kitu. Ninafikiria mbona mtu ana lazima ya hiki kitu? Ni nini aliona ambacho sisi hatukioni yeye anakinang'ang'ania? Unaona,
kazi mara ya kwanza, ufemu, unaona ile pesa, pesa, you see, kuna vitu fulani uongozi watu wanaendea si kwa mambo mengi. Mm. Watu wanaendea ili wafanye wao utajiri. Ile ni kazi kama kawaida. Kukutendea wewe atakufanyia kwa sababu ni siku siku. Mm. Lakini majiri tutakuta wameji wamejiri. Kwa hivyo hawa waendee kile kitu cha wewe. Yaani no problem with them. Hata wakasimama 100. Na wasimame. Wasimame watu 50 kwa chama kimoja. The policy ya hiyo party of course itawadirect venye inavyostahili kuwa. Hakuta kuwa na chama kimoja na aspirant wawili in the same position, of course, haiwezekani. Mm. Kwa hivyo, wakati wameenda mchujo, waende, wakubaliani, atakayeshindwa kubali, ambaye atashindwa, akikataa tena kubali hivyo, kwa sababu atakataa ameshindwa. Kwa hivyo, hawa mama, strength zao ziko tofauti. Yeah. Witness Tuma, anasimama na ODM. Unaelewa? Yuko peke yake, sijui kama kuna mtu mwingine anasimama na ODM. Basi sasa hizi ni wao kwa sasa tunajua. Tunajua ni Witness Tuma. Kwa hivyo ana strength zake. Amekuwa kwa pale pengine ametafuta kile kiti, hakufanikiwa. Hakuna mtu anaanguka. Hakuna mtu. Huwa mtu unafanya kosa kufanikiwa. Yaani zile kura zako hazitoshi kujaza ile mgira. Sasa hatuwezi kumwambia ameanguka. Alipata kura. Sasa kwa sababu hazikutosha ile kiti asingeweza kupata. Lakini ana nafasi sasa. Ana nafasi tena ya kujaza. Kabisa. Kwa hivyo yeye atajisimamisha juu wakati ule hazikuja kwa sababu gani. Nasa jeleze pale. Yeah. Hawa wengine pia na kuningine ni fresh blood. Mm. Yuta ametoka from kule nje sasa yuko na nguvu zake za kutosha. Yeah. Atasema mimi pia mami naenda kwa hiki kiti na nakitaka. Yeye pia na strength zake. Kwa hivyo hawa mama wakubaliane wao kwa wao. Yeah. Hii Kenya ina wamama wengi sana hata kushinda wanaume. Mm. Na wamama na vijana wanapokuwa na sauti moja na waseme hiki ndicho tunataka. Mm. Na wakiwa wanapendana, kile nikupendana na tupendane. Mm. Wakipendana mtu fulani anapita na wanakuwa na uongozi mzuri. Kwa hivyo mimi pia tunawaombea kila laheri, kila laheri. Mama Witness, yeah. Tunakuombea kila laheri. Mama Kachachawa, mama Kachachawa, tunakuombea kila laheri. Mm. Santa Mwenyele, tunakuombea kila laheri. Kabisa. Na wale wengine ambao hatujajua majina yao ambao bado wanataka hiki kiti cha women rep. Yeah. Tunawaombea kila laheri. Mm. Tunawaombea atakayepita aite wenzake wakae wafanye kazi pamoja. Kabisa. Mtazamaji, matukio haya ama mazungumzo haya tunayafanya mahali panaitwa Tamaduni Garden Resort. Ni hoteli nzuri tu ambayo unapata chakula kizuri, lakini pia unasaviwa kwa njia ya kitamaduni ama kikwetu. So tafadhali sana, ukiwa Kilifi ulizia Tamaduni Resort iko wapi, iko mitaa ya Kiwandani, na utakuja upate vitu vizuri vizuri. Karibu sana.